Unajua hao ni kujijali hao wenyewe na mifumo yenye kazi. Unahudumiwa chap chap, unaenda na ziara zako. Dini na watu wanaojua kufanya kazi. Lakini mnaelewa? Ni kwa sababu mundo kupitia Kakuyuni. Barabara nyingine ya kumalizika na lami. Barabara nyingine ya lazima wananchi waanze kuwachagua viongozi ambao wanaweza kufanya kazi ya maendeleo. Kwa muda mrefu katika nchi yetu tunachagua watu kwa sababu ya ukabila, ama tunachagua watu kwa sababu wanatufurahisha, ama kwa sababu wameiba pesa, wanatuhonga. Baadaye wakiingia kwenye serikali hakuna kitu wanatufanyia, tunabakia tukiwa kiholelaholela.